بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mpenzi mtazamaji wa Faraja Yangu TV. Leo tuko katika viwanja vikubwa ndani ya viwanja vitukufu kabisa, viwanja vya Islah Madrasa, na leo ni siku ya Alhamisi, siku ya makaribishano baina ya Wazanzibari pamoja na Wabara. Huku Zanzibari tunao ndugu zetu Safina Tunaja, almaarufu kama Safina Kipwida, na huku pia tunao wakombozi. Hao wote ni miamba na mwamba Hamza na mwamba Bayu. Lakini bila kusahau leo mabwana hawa watatuambia wametujia na ujio gani na wana nini hasa, kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha katika Qur'ani yake, falyatanafasi lumutanafisuna, si ndio shekhe? Kusi hapa tunashindana kwa wema na wala si uhasama. Hivyo kabisa tutaanza kwa mwenyeji wetu kutoka Dar es Salaam, Mwalimu Hamza, atuambie amejiandaa na nini na kuna vitu gani ametuandalia siku ya leo. Karibu mwalimu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وبعد. ميمي كما علي محمد نفكر سينا غشاكا. دنيا نيانغو. نالي مكوجا كفونديشا في جناوانغو. إلي تكابو كوفا بس واتايندليا نانو. قولي يوم علي ما بعد أقول أمبيا كنا فيتا كنا بروداني. هي في فيتا. بالي نيمكوجا كسوميشا دراسة تو بس. Sasa basi kama wapenzi wa dufu walivyozoea. Hey. Wanasema mara nyingi baada ya matokeo useme yule bwana alizalau au hivi na hivi, mwalimu umekuja kweli kikazi ama umekuja mwisho wa siku tupate maneno kwamba alikuja kawaida? Mimi nimekuja kusomesha. Basi nina maana kikazi. Nimekuja kusomesha ndio maana ya mwalimu. Basi mimi nikushukuru mwalimu. Sasa hivi ni zamu yako. Naam, huyu alikuwa ni Mwalimu Hamza kutoka Musawara wa Kombozi. Hawa ndio wanaoitetea Dar es Salaam kwa siku ya leo. Lakini bila kusahau tunaye mwamba kuitwa Bayu hapa kutoka Safina Kipwida Zanzibar. Mwamba bwana, karibu sana shekhe. Mtumwa barakatu. Kwa jina naitwa Yusuf Abdallah Nasor. Ni sehemu katika uongozi wa Almadrasa Safina Zanzibar kama maarufu Kipwida. Tumetoka Zanzibar, tumekuja kwa ndugu zetu Islah Tanzania kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah leo tumefika salama na tunatarajia kukaribishwa na ndugu zetu. Kwa hiyo tunasubiri tukaribishwe na sisi tuendelee kuwa wageni wa hapa. Sasa mwalimu wangu, kama alivyosema Mwalimu Hamza kwamba yeye amekuja kufundisha. Sasa je, mwalimu, leo unakubali kuja kufundisha au na wewe umekuja vipi mwalimu? Kama akasema anakuja kufundisha, tabii nitakuja kusoma. Unaona, lakini kwamba utasoma kupitia kwake. Naam, basi mimi nikushukuru sana mwalimu, tuanze burudani. Naam, hao alikuwa ni Mwalimu Bayu kutoka Zanzibar na huko tulikuwa na Mwalimu Hamza. Hivyo sasa hivi moja kwa moja kamera zetu tuzinyooshe kabisa kwa wakombozi Musawara Madrasa kutoka Dar es Salaam. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.